ke akina le kwana enda batla flani eh manje yo dabla ya eh itapa mazio eh tuna kwambia mimi ni kwa msewa le kwa kishika hizo mazio nitamwambia ni bei yetu jazz nyingine cheki chuja zeni meva eh manje mimi ni mtu ane milio eh ndio kikoja la mazio nitamwambia mshiki anika kitu. Makirudi bado watampatia crown, watamchagua round ingine. Socks inanuka but still anavumilia. Shoe shina, hoko memuignore but still anakukimbilia. Q haina, office attendant amesota but still amepigilia. Akae fina,